wa mwisho, unabii wa juu, watu wanaingia mbinguni. Siku moja niliona lango zuri nikiwa na safiri hewani, nikaenda sehemu ambayo mawingu yanaona chini, baadaye kule kukawa wazi, nikaona mlango huu ulikuwa ni mlango wa ajabu. Niliposogea ukafunguka, nikaona mtu ndani ya ule mlango ana macho yanayoona kila kitu. Anaona mpaka ndani undani mtu. Nikaona ndani ya mlango kuna sehemu nzuri sana. Hii sehemu ilikuwa kama paradiso au mbingu, ilikuwa na milango minane, na hii milango yote nikawa nimeambiwa ya kwamba ni milango ya matengenezo. So nikajiuliza, nani ataingia kwenye mlango huu? Nikawa nimesikia kinahitajika kitu kimoja: utakatifu. Namna utakapoingia mbinguni ni kwa njia ya utakatifu tu. Biblia inasema tafuteni kwa kutii kuwa na amani na watu wote, na ule utakatifu ambao hapana atakayemwona pasipokuwa na kisoma Isaya 35, anasema na hapo patakuwa na njia kuu, nayo njia itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi watapita, bali walio safi au wasafirio wajapokuwa wachinga hawatapitia katika njia hiyo. Leo hii ameutaka ni kama uchinga, ni kama kitu cha zamani, lakini hicho ndicho kitakacho kuingiza pekee mbinguni. Ukitaka kuingia shuleni lazima uwe na haki. Ukitaka uingie duniani lazima uwe na wazazi. Ukitaka uingie kazini lazima uwe na professional na qualifications. Ukitaka samaki aishi lazima awe kwenye maji. Neema kinabii ni tafuta utakatifu kuwa kama maji, uishi ndani ya utakatifu. Huo ndio uzima wa milele, kumjua Mungu mtakatifu na kushiana naye katika roho na kweli. Kila siku unyenyekevu na toba na kujitenga na mambo ya dunia hii. Usijisahau, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi ikawe na wewe kukutakasa na kusogeza karibu. Muda ni mfupi, time is running out. Usisubiri sana, hautajua utakayosema. Amen. Tayari usiseme maneno haya kama unampenda Yesu. Sema: Bwana Yesu, nisamehe, nimekosa. Muda mrefu sasa nimekuwa katika maangaiko ya upotevu, dhambi na mambo. Yesu, naomba unisamehe, futa jina langu katika kitabu chako, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Roho Mtakatifu, niongoze ndani. Baba yangu wa mbinguni, Roho njema kupita kiasi, yani Roho Mtakatifu akujaze. Receive care of your own, amani inayopita kiasi.
na fahamu zako ikahifadhi moyo wako katika Kristo. Na bila Deo Ruaga Jero Njimen Heaven on Earth, hapa mbinguni duniani, Mwanza, Igoma, Tanzania. Amen.